Unajua kuna wokovu mara mbili saa hii. Wokovu ya akili na wokovu ya moyo. Wokovu ya akili ni ile kukiwa na shida, ukikasirishwa, ukikosewa una react. Hiyo ni wokovu ya maini. Ile inasema ya kwamba wewe ukikose, wewe unajua tu ninaweza kuweka Yesu chini, tuonane na wewe, naweza kukutukana maana mimi ni mtu kama wewe. Hiyo ni wokovu ya akili. Lakini mtu ambaye akaona wokovu ya moyo, he carries, she carries the testimony of Jesus. Whether atukanwe, ainukiwe, awe na nini, hawezi kutingizika. Msimamo wake ni Yesu Kristo and keeping his commandments. Amen. Si wanafunzi wa Yesu walikufa bado wakiwa wamebeba ushuhuda? Si andiko limesema hivyo? Hebrews 11:13. Hawa wote wakafa katika imani. They all died carrying the testimony of Jesus. They could not deny Jesus. Hawakuwa na chance ya kumkana Yesu. Hawa ndiyo ma remnants.